Wakati binti yangu alikuwa mgonjwa, sikuwa na bima ya afya. Hata hivyo, nilimpeleka hospitalini. Lakini pesa za kulipa bill hazikutosha. Nilikuwa na stress mob. Kwa bahati nzuri, tulikutana na rafiki yangu Martha. Nikamueleza sina pesa za kutosha za kumlipa daktari. Nilishukuru sana Martha aliponiazimu pesa. Na akanishauri, nipate bima ya afya. Itakayosimamia ajali, ugonjwa, afya ya watoto na virusi vya ukimwi kwa mwaka mzima. Ilinibidi sasa niweke familia yangu mbele kwa kununua bima ya afya. Nilijipanga. Na pesa zilipotosha, nilimpigia Martha simu. Akanipeleka kununua bima ya afya. Sasa, sina stress za matibabu. Na sisi ni number one. Kwa maelezo zaidi, piga simu kwa nambari 0800-720-234 bila malipo. Ajibika. Kuwa number one. Tangazo hili limeletwa kwenu na shirika la USAID.